na nini, nikapata simu kutoka kwa Aisha Sagaf. Aisha Sagaf akiwa Pwani. Akiwa no, tayari alikuwa shenda KBC. Aha. Yeah. Ulikuwa ni mwaka gani? Miaka ikumbuka? Miaka tuseme miaka 8 iliyopita. Mm. Eh, ambapo itakuwa ni mwaka gani kufanya sabura za haraka, mimi akili yangu safari di Margeo. Mtazamaji piga hesabu rusafi. Miaka 8 iliyopita. Tuko mwaka 2019. Mhm. Kwa hivyo kama ni 8? Maybe 11, 12 hapo. Mhm. Na 12, si ndio? 2012 hapo. 2011. 2011, eh? Naam. Okay, ni kumbe niko vizuri sababu bado. Okay. Nikapata simu kutoka kwa Aisha Sagaf. Aisha Sagaf akaniambia kuna radio station inafunguliwa mpya. Naam. Na ni hivi na hivi na hivi, na pia na namba yako. Nilifurahi kusema kweli. Yaani nilifurahi kama nilipoa milioni ama nilipoa diamond vile. Mhm. Nikamwambia niko sawa. Nikapigiwa simu. Nika kuna mtu alikuwa anaitwa Ben. Akanipigia simu akaniambia aitwa Shabushiri, nikamwambia eh. Ben Baya? No. Anaitwa Ben tu, Ben Furaha. Okay. Yeah, Ben Furaha. Mm-hmm. Ben Furaha akanipigia simu akaniambia unajua pali fulani? Nikamwambia Cinemax, nikamwambia ndio. Kuja paka Cinemax ama Ratna, alafu nipigie simu tutakutana. Nikaenda. Akaniuliza, nikamwambia mimi kusema kweli nilitamani sana kutangaza. Ushaitangaza kwa radio station yoyote? Nikamwambia no, but nishai kuingia tu kwa radio station kwa sababu nilifanya acting miaka mingi pale KBC. Mm-hmm. Nikawa tunaingia pale naangalia Pwani FM, nakaa naangalia kina Ben Baya, kina Tatu Karema, kina wasichana huyo Aisha Sagaf pia alikuweko. Mm-hmm. Marehemu Darwesh, kina Teribe Bora wakati huo. Naam. Yani na admire, nasema jamani nipate tu chance siku moja nifanye hii kazi nionyeshe miujiza. Mm-hmm. Lakini sikufaulu. Lakini nilipopigiwa simu hivyo nikasema sasa hivi ndoto yangu imetimia. The rest wanasema ni history kuhusiana. Yeah. Na hapo ulipokuwa. Eh. Lakini umetaja uigizaji. Ndio. Kuna mwanamke ambaye ameweza kukuza vipaji vingi ukanda wa Pwani unapokuja utangaza uigizaji. Uh-huh. Ann Kazungu. Ann Kazungu. Hebu tueleze ulipokutana na Ann Kazungu mara ya kwanza. Uh-huh. Muliendelea vipi? Tupatie tu kidogo kuhusiana na Ann. Kwanza ngoja nikwambie kuhusu huyu Ben Frat ulivonana naye, alafu nikupe uigizaji. Sawa. Yeah. Ben Furaka niona, nikapelekwa, ndio mara kwanza kuingia studio kubwa, nilikuwa sijawahi kuiona vyombo vya kisasa na nini, nikaingia. Kusema kweli nilikuwa mshamba fulani hivi, lakini nikasema sitajionesha kama mimi mshamba. Mm. Wala nilikuwa na uoga fulani hivi. Naam. Yaani nikasema sitajionesha kama mimi muoga wala sio mshamba mimi. Mimi naweza. Nikaingia, nikapatiwa script, nikaambiwa naweza kusoma habari, nikasoma. Yaani nikisikiza hivi nilivyochezewa hivi nilijisikia kama wale watu wa BBC vile nilivyokuwa natamani. Uh-huh. Umeona eh? Love. Sikuamini kama ni mimi ndio nimesoma zile habari. Mm-hmm. Kwa sababu nilipewa nikafanywa riaso na nini nikasoma. Unaweza kufanya kipindi? Nikamwambia yeye naweza. Nikafanya kipindi lakini nilikuwa sina ile uelevu zaidi, lakini nilikuwa nishaandika script yangu kwa sababu nilikuwa nishaelezeo. Nikajiandaa, nikaandika script, nikajiscript vizuri na nini na nini. Nikafaulu kusema kweli. Ukapita, ukapata nikapita, kazi ya utangazaji. Nikapata kazi ya utangazaji. Nikafurahi kusema kweli. Miaka mingapi? Miaka 8. 8 iliyopita, huo ni mwaka wa 9. I was very happy. Aye, hongera. Ann Kazungu. Nilikutana naye miaka 15 iliyopita. Mm-hmm. Kuna kipindi kilikuwa kiitwa Fedheha. Kuna kipindi kilikuwa kikiitwa Wallahi vingine pia nimevisahau maskini. So nilipokutana na Mama Ann, kusema kweli kipindi changu cha kwanza kufanya KBC. Naam. Kilikuwa kikiitwa Miliki. Na kikumbuka. Mimi nikawa naitwa Mother T. Yeye mama ndo akanipa hilo jina. Mother T. Mother T. Katika hicho kipindi mimi nilikuwa mama mdosi fulani hivi na promote vijana kwa muziki. Mm-hmm. Sasa nilikuwa nikienda na wale vijana wangu
na ativo na nini, mama kinieka vizuri na nini. Yani kusema kweli mama Ann ni katika wale wanawake ambao sijui ni mpe jina gani yani. Kwa bidii alionayo, kwa kukuza talanta vipaji, yani anakupush hata kama bado wewe unaona kama haujafika anakupa moyo kusema kweli. Mpaka leo hii ninavyokuambia, mama Ann hata atapata vipindi huko, kama ni vya ndoa, kama ni vya taarabu ama nini. Hata hivi ninavyokuambia, alinishuti kipindi nilikuwa bado kuna wakati nilikuja nikuteteleka kwenye kazi tukafutwa. Mhm. Nilipofutwa kazi pale akasikia, alinitafuta. Kwa sababu alijua nini? Huu kipaji chake kipo. Naam. Na hii kazi nikiifanya, she's the right person. Naam. Tukashuti vipindi viwili vya taarabu. Mhm. So far bado hazijaenda hewani. Naam. Lakini I hope zitaenda. Mungu akijalia. Haya. Kwa sababu gani nimekuuliza kuhusiana na Ann? Ann ni miongoni mwa wale wanawake ambao wameweza kukuza vipaji vingi sana, na pia wamekuwa na mchango mkubwa katika hii tasnia ya burudani sana, na radio, lakini hajaweza kupewa ile sifa ambao anahitaji kupewa. Mm. Kusema hivyo kwa sababu gani? Ben Baya na Ann Kazungu ndio watu ambao waliweza kunitambua kwa naweza. Ben Baya Mungu pale mahali. Ben Baya Mungu amweke pale pema peponi. Ndem. Naye alikuwa ni kama godfather fulani hivi yani. Unaona eh? Yaani Ben Baya anakupa ile moyo pia. Ndem. Mungu amweke pale pema peponi. Na Mungu amlinde na adhabu kali za kaburi. Yaani sijui ni kwambieje. Yaani kama ni kufanya pia kazi ya radio, ningemsikiza kidogo, ningekuwa saizi labda bado niko pwani ama vipi ama nini. Yeah. Kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa naye nikimuelezea vile ambavyo natamani na nini. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitamani jambo huwa naongea. Mimi ni mtu ambaye nikiwa na jambo huwa nasema. So alijaribu kunipa moyo na nini, one day utafika. Hivyo anakupa moyo zaidi. Na anatambua pia ilikuwa vipaji. Na mama Ann hali kadhalika. Yani Mungu amweke miaka mingi yule mama. Haya, wote hao ni katika ile hali ya kuweza kutambua ni kina nani wamekuwa na changizo kubwa katika maisha yako na utangazaji. Mm-hmm. Tuje katika maisha yako ya kawaida. Mm-hmm. Siku yako wewe huwa inaanza vipi? Mi siku yangu huamka, nika kwanza oh my god. Nikaamka, nikatandika kitanda changu, piga mswaki kama kawaida, nikapiga chai yangu, nikafanya usafi wa nyumba kama kawaida kama mwanamke. Kwa sababu mimi ninavyojieka kusema kweli, sijieki kati kama mimi naonekana shimi ni star, sijui nini, ati sijui utafuta fanyi kazi, mimi sipendi kwanza. Mimi napenda kazi zangu nifanye mwenyewe sana. Na mimi nyumba yangu ni kitu very precious. Napenda kusafisha mwenyewe kwa sababu mfanyikazi atakufanyia kazi, atakufanyia usafi, lakini kuna pahali ambao lazima utakuja utakereka, utaambia mbona hapo kufanya, mbona hapo kufanya. Sasa kwa avoid mambo mengi sana, mimi mwenyewe ufanya kazi zangu. Nikawa yani hivyo, light. Yeah. Ikifika mchana, chakula changu kama kawaida, misosi kama nilivyokuambia, napenda kupika. Hata ulisomea mama. Yeah. Na jaribu kuwa karibu na familia yangu, hali kadhalika sisahau familia yangu. Niko na mamangu ni mgonjwa pia. I have to look after her. I have to be at work. Na yani ni majukumu mazito, lakini hayo yote Mungu ananipa nguvu na kunipa uwezo. Namshukuru Mungu kila siku. Na siwezi kumtoa Mungu shukrani, alhamdulillah. Jioni hali kadhalika hivyo hivyo. Yeah. Right. Katika ile hali ya kujipatia starehe, kando na kusikiliza muziki wa taarabu ambao utajua wewe umebobea zaidi, ni mambo gani mengine ambayo unafanya? Na kitu kingine ambacho unajui, mimi napenda reggae sana. Reggae sana. Hicho ni kitu ambacho ulikuwa ukijua. Haya, mkubwa umesikia unapenda reggae. Siku moja tutakuweka na Steve Junior Rosa. No. Tutakuweka moja ya studio na Steve Junior. Napenda kusikiza, sipendi kupresent. Mimi nafikiri utachapa mabobo shanta pale ndani. No, napenda tu kusikiza. Tena roots. Kina culture.
Yeah. Kina Bobo. Yeah. Da. Burning Spear. Yeah. Israel Vibration. I can remember the sweet times we had in Jamaica. Yes. Uh-huh. All right. So, katika kujipatia starehe pengine, kando na huo mziki wa reggae, ta arab, kitu gani chingine unakifanya? As in starehe?